Hello guys, this is Mark Africana and welcome to Mark Africana TV. Kama kawaida, subscribe hapo. Inafaa tuifanyie everything, maze. Inafaa tuifanyie kila kitu ifike zile levels zingine, unaona? Simply the best. Leo tuko na kijana mmoja hapa, kijana amekuwa kitesa kwa industry, kijana amepiga ngoma kubwa, ngoma zimefanya vizuri in the industry, none other than Twigah Boy, Twigah Beast, a tall boy. Ako hapa na sisi leo, tunataka kupiga story na yeye. Come with me tusikie. Eyo Twiga. Yo ni aje. Na kuaje mtu wangu? Aisha kuwa mazi. Umepotelea wapi atukuoni bwana? Niko mitini kidogo. Inakuaje sasa? Ni maisha na kina giraffe nini? Giraffe sasa yuko mstuni. Pale tu ametulia. Kuona vile najua sasa kuna ukame sometimes, sasa tunavumiliana na hali. Ndio hiyo imenifanya nimetulia kidogo. Okay. So Twiga, Imekuwa muda kidogo tangu tukuone. Kwani umeenda chini ya maji kwa nini? Sijaenda chini ya maji sana ama vile, lakini najua kwa hii maisha kuna mambo matatu kama si manne. Ukipanga mambo yako, dunia inakupangia, Mungu anakupangia, shetani anakupangia. Unaona? Sasa kwa hao watatu kuna moja yenye, kama ulikuwa umepanga yako utatoa wimbo, corona inaingia, unaona? Yeah. So inaharibu plans zako. Yeah. Lakini saa hii mambo imeanza kurudi normal. Yeah. I think tuko sawa sasa. Tena kama nakumbuka vizuri, mimi ni rafiki yake sana, huwa namfuatilia pale hata Facebook, namfuatilia pia, tunaongea kidogo hata WhatsApp. Kuna wakati mwingine, wakati mwaka ilikuwa inaenda kuisha, ulisema ungetoa wimbo fulani, lakini wimbo haikutokea. Kulikuwa na nini ilileta issue wimbo haikutoka? Tangu corona ingie, I think nime promise fans wimbo kama mbili zinatoka, but you find ngoma imekuja haiko quality mzuri, na unajua saa hii watu wanaangalia quality, unaona? So hiyo ngoma unasema tu wenyewe, acha ikae kwa library kidogo. Ingine ya mwisho, I think nilikuwa ready kufanya hivyo, lakini kuna mambo yakakuja hivyo katikati, watu wengine wana let down, unajua industry vile iko. So nikaamua kwanza ni chill kidogo. So in short, muziki ni ngumu. At some point ni ngumu. Sawa. So Twigah Boy, kitambo kidogo ukianza muziki, ulianza muziki vizuri, ulikuwa unajiita jina ingine, ndio ukaamua tena ukachange ukajiita Twigah Boy. Mbona Twigah Boy? Unajua nilianza muziki nikiwa mdogo. So kwa ile time nikijiita hivyo, nikigrow niliona aina sababu mzuri na zajiita hivyo. So mtu anagrow akiwa mwerevu, unaona, akirevuka, akianza kuona mbali, unaona? So majina yanaweza tu kuchange kulingana na vile unafikiria ama vile unaona industry koje, inaweza kukupokeaje na jina fulani, unaona? So majina yanabadilika tu. Lakini sasa mbona Twigah Boy sasa? Twigah Boys. Hiyo ni jina kubwa, hata ukisikia hivyo, unaona? Hiyo ni jina kubwa. Okay, kuna najua kwa kawaida mnyama twiga ni mtulivu, unaona? Lakini kwa msitu penye kuna wanyama ina tofauti ya hatari na wale wa pole, yeye peke yake ndio huona mbali. So anaweza ona mbali, atetee wengi wengine, awaambie kuna hatari mbele, unaona? Na pia kimziki, mimi naona future. Naona future kwa muziki. So yeah, I think naona mbali tu. Yaani naona mambo makubwa kwa muziki. So nikajiita Twigah Boy. Na ukinisikia tu unajua mambo yangu ni makubwa marefu. Yeah. Haya. So Twigah Boy, umesema hii mwaka sasa umejipanga juu corona nayo imepungua kidogo kidogo. Tutarejie nini kutoka kwa Twigah Boy? Twigah Boy kama kawaida ni mse
akiwashilia kitu unatarajia mambo makubwa. Naona? Yeah, lakini kama umenikuta jua niko area na nitafanya kitu. Kuna kitu nitafanya. Okay. Naam. Sawa, sawa tu ya boy. So umesema kuna vitu zinakuja. So tu expect unafanya kazi peke yako ama kuna collab unafanya na wenzako? Kwa saa hii kuna wimbo tuna hype. I think haitachukua muda kutoka. Nimefanya na msanii mmoja wa dancehall mkali sana. Yeah. Anaitwa Double A. Amida Amima. So najua huyo mnamjua sana, ni mse anajituma sana, so niliona ni vizuri pia kufanya kazi na yeye kidogo. Yeah. So kuongea kuhusu Double A, Amida Amima, the Dance of Mafia in Kisii. Kuna kazi mlifanya na yeye pamoja na kamtu fulani. Ilikuwa inaitwa Omosasiroti. Hiyo ngoma ikafanya vizuri sana na nikikumbuka vizuri kamtu fulani na Amida, hiyo ndio ilikuwa breakthrough yake yao. Na tuli expect sana kuona pia Twigah Boy atafanya nini, lakini hatukumuona. Labda unaweza tuambia tatizo ilikuwa nini? Tatizo? Sidhani kama kuna matatizo mahali. Kwa sababu unajua muziki ni biashara. Ndio. So biashara ufai ku ama lazima tu kuna unafanya na watu tofauti tofauti. So kwa huo wakati tulifanya hiyo biashara ikaisha. Yeah. Na nashukuru Mungu, hiyo wimbo ilikuwa wimbo kubwa, ilikuwa project kubwa, ilikubaliwa vizuri na mashabiki. So yeah, nadhani tu ni biashara, na wakati biashara imeisha, kila mtu pia anaendelea kufanya tu mambo. Lakini Twigah, unajua hii biashara iliweka platform nzuri ya wewe kuendelea kama msanii na kufanya mambo mengine makubwa. Like ungeweza kufanya ngoma zingine huo wakati zingechukuliwa vizuri, ama sijui wewe unalichukuliaje. Lakini sasa wewe tukaona ulienda ukawa kimya. Labda kulikuwa na tatizo na management, ama wewe hujawahi kuwa na management, ama kulikuwa na nini shida hasa? Shida ilikuwa hiyo wakati nikifanya muziki, kusema ukweli sikuwa natarajia kama itaweza kuwa kazi kubwa hivyo. Na sikukuwa, naweza tu sema ukweli sikukuwa ready ku maintain hiyo pace. Unaona? My brothers maybe walikuwa ready, that's why they waliendelea na hiyo pace. So mimi kivyangu tu sikukuwa ready na uwezo ya kuendelea na hiyo pace. But najiamini. Najiamini sana tu. Yeah. Alright. So Twigah Boy, kuna swali nimekuuliza, sijui kama umewahi kuwa na management ama unawaka kama solo artist. Okay, mimi management mingi zimenihitaji. Kuna ingine kubwa sana ilikuwa inafaa niingie, but unajua lazima ukifanya muziki, lazima usikuwe unajitegemea mwenyewe. Kuwa na watu ambao wanaweza kukuambia, kuadvise, wenye wanajua zaidi kuhusu industry, unaona? Yeah. So ilikuwa niingie management 2019 2020, but nikaacha kidogo. Yeah, but sahi I'm working as a solo artist. Yeah. Mbona ukuingia kwa hii management? Labda mkuelewana vizuri, ama ilifika mahali ukaona tu hapana, hutaki kuingia tu kwa management? Kulingana na professionals, watu wenye wako na uzoefu kwa industry yetu, waliniambia nisiingie kwa management. Kwa sababu ukiingia kwa management, hiyo ni kama umejiwe